taarifa kamili. Nemo Mtiwili na Onesimu Lendala ni wakazi kijiji cha Masaula ambao wanasema wamekuwa wakipata shida kubwa ya matibabu na kulazimika kufuata kata jirani, jambo ambalo limekuwa likimweka hatarini mjamzito na wagonjwa mahututi. Hususan ni wajawazito, tunafika pamoja, tunaunga na kutembezwa kwenye baiskeli mpaka tunafika zahanati. Inapopatikana tunakuwa tumeshapata athari njiani, tunazalia njiani ya susi, naweza nikarenua mwenyewe au kuuza mtoto wakati ameshakufa. Utakwenda kutekeleza kwa muda ambao umepangwa na ikiwezekana kamaliza mapema. Kipindi cha awamu ya sita, Mheshimiwa Hassan Samia Suluhu ametuona kwa jicho la tatu kwamba na sisi kama wana Masaulwa tuwe mmoja wao wa kupata neema. Afisa ufuatiliaji wa mradi wa TASAF katika wilaya ya Ngiumbe, Msigu Makagonjwa na Mali Mwaji, ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngiumbe, anasema sababu iliyosukuma kufanikisha ujenzi huo ni kunusuru maisha ya wananchi. Wananchi hawana zahanati, walikuwa wakipata huduma za afya kutembea zaidi ya kilomita 5.